Shola. Professor Hama. Home, my man. Hamo, Professor Hamo, Hamo, Professor Hamo, Hamo, Professor Hamo, Hamo, Professor Hamo. Holiday Major, nimesikia Kenya is the coolest country. Uliza watu wa Moyale. Sijawahi kilia. Hata mimi nilikuwa huko nikajiuliza tuko Kenya bado. Ama ni risiti nilikuwa naitisha ama ni passport. Kwa hivyo hey, this is awesome. Kehiki understanding. We. Hii ni shaba hii. Wanaume mko hapa mkisalamua na huyu jua kuna eka inaenda kupotea. Ah, ndo wale mnaenda kuandikisha risiti ya shamba akiwa na wewe, ukienda kuulizo uandike nini, anakuguza nana hapa, unasikia? Ah, unaita walali. Wajiro. Shamba inaenda hivyo. Shamba inaenda jua kala. Ni kala lakini inaweza kuchanganya. Oi. Leo before we start, I want to quote one of our contemporary philosophers. Who said, and I quote, inaweza iwezi. Inaweza. That is a philosopher who has really changed the way we are seeing things. Inaweza iwezi. That is an adjective followed by a noun that is combined to form what we call an oxymoron. Najua ni wengi wajashika kitu, lakini just... Tengeneza sura ya kuonesha unajua kitu nimesema. Now, kuna oksimoro nyingine nimeangalia. In a country of 40 million people, 42 tribes, tuko na 47 governors. Hiyo inaweza iwezi. Nikuuliza tu, sijaongea na mtu. Kuna kashida ningependa tuongelee. Sijui kama nyinyi inakuwa shida kama yangu. Mshahara haiwezi ona giza mbili. Sijui kama nyinyi mnakuwa na hiyo shida. Eh? Ukilipwa saa hii, uone giza. Kesho ukiangalia giza hauna mshahara. Ujui ilienda wapi? Ujui. Unaangalia, unashindwa. Na nilikuwa nayo. Si nilikuwa nayo. Mpaka siku hizi inafanya hivi, nikilipwa napiga selfie nayo. Ndio kesho nikijiuliza nililipwa, nafungua tu simu naenda hapo kwa history. Ah, yenyewe ni ukweli nililipwa jana. Lakini sijui ni wapi ilienda. Mshahara ina share the same characteristic na pesa ya bibi. Wanaume unajua ukipatia bibi 1000, upeduke kuosha mkono. Urudi umwambie nipatie 100. Hananga, hananga. Ajui hata yeye. Hata yeye ajui. Hata yeye ukioga atui. Hata yeye anakuuliza ni pesa tunatoa wapi pesa? In fact hata tunataka mingi. Sasa wanaume wacha niwaambie. Pesa yako mwanaume, pesa yako iko na watu wawili, ni ya watoto na bibi. Wewe ni change. Ile inabakia ndio yako. So how do we increase the change? Siku ile umelipwa na wanajua umelipwa. Ukiingia kwa nyumba ingia na disclaimer. Ah, hiyo kazi mimi naacha. Ah. Ah. Yaani mwezi mzima nimekaa hapo nikigojea mshahara, siku ile nalipwa ndo wananiambia wanakata ile mashini tuliyagusha. Hata wamenibakishia 4000 ndio hii niko nayo. Hiyo ni kutafuta change. Ni kujiongezea change, juu change yako hiyo ndio wewe. Wanaume tunapitia shida. But kama kuna shida kubwa pesa. Pesa, unajua 1000 ni kubwa sana. Watu wanachezea 1000. Ushaitoa 1000 kwa kikao ya vijana mkiongea. Utoe tu 1000 uwekelee juu. Wanasahau hiki kila kitu ilikuwa inaendelea. Unasikia, "Hey, Buddha! Buddha!" 1000 hata ukienda nayo kwa soko kutafuta change, ndio utakuta mtu anakupatia mashida zake zote. Nisaidie na change. Imagine hata sijafungua. Ndio nimefungua biashara hata sijauza. Bas, wewe nisaidie na yako.
Kanjo vile wametusumbua Kanjo. Mimi sijauliza Kanjo ni 1000. The power of 1000. Pesa ya ndovu ni mzito. Lakini kama kuna kitu ningependa tuongelee, hii ndio ile wakati unaingia kwa ploti na kumfu. Kwa sababu ujalipa rent na imefika 17th. Na kuna wachokozi wajinga. Sasa ile tu unaenda kupita nyumba ya kiateka, ndio rafiki yako wa number 44 anaamuka. Eh, ni aje oti? Na uko hapo nje ya kiateka. Sasa kiateka anatoka juu amekutafuta. Anasikia harufu ya stove lakini hajai kuona kwa kimacho. Hajai kuona harufu inanukia kwa. Sasa anakupata uko hivi, inabidi ujifanye ni tai chi. Eh, buda. Unajua siku hizi jua security, security ni wewe, security ni mimi. Huh? Uchokozi mtupu. Ni kama watu uchokozi akina. Unajua shetani hufuata mtu. Wewe umejikaza utaki shetani, shetani anakufuata. Sikuwa na mtu kwa hostel, mko wawili, hamuna kitu, pesa mko nayo ni shilingi 10 ya boga. Alafu anatoka, akirudi anarudi akinuka nyama. Chai bado na hiyo hasira. Amekula motura ya 10 bob lakini hasira anakuletea ni ya nyama ya 1500. Hasira unajidwa. Ama watu hawa watu wanakuitaga harambe. Anakuambia kuja harambe tarehe 16. Hata ukubuki. Inapita siku mbili baada ya harambe anakutumia message. Thank you so much for coming. Your contributions were highly humbling. We even surpassed the target. Na anajua kabisa haukukuja. Unajua? Yani ni kama anakuambia, with or without you, we did it. Mm-hmm. Sikia hivyo. Sikia hivyo. So as we start this semester, ningependa, we need to interrogate my new book on talents. Unajua kuna watu wako na talent za ajabu ajabu. Shaitoka na mtu town, umekaa nyuma kwa matatu, yeye kwa hapo mbele na dereva. Mnazunguka na roundabout, mnapata jam. Alafu anauliza dereva, hii jam imetoka wapi? Dereva usijali, niko na jibu. Dereva kama ni wewe ulizo swali ya kijiga kama hiyo, pedukia mwambie watu wa General Motors wametoa gari zao zote ndio hizi. Hapa in fact hapa mahali tuko, hii sio barabara, hii ni showroom. Shuka, waangalie gari unapenda. Mjiga. Wacha kulalu, kikiswali unashindwa hii. Hiki ni kijiga kia ina gari. Ama wale wajiga wengine, sijui kama mnajua. Umekaa na mzee kwa nyumba mnaona news. Alafu politician ambaye yeye hapendi anatokea, anaanza kuongea. Naona mzee amechukua remote, anafinya mute. Alafu anakuuliza, sasa huyu ni nini anasema huyu? Unashindwa wewe. Si wani mute usikie ni nini anasema. Kwani mimi naona usikie. Akana read it. Mimi naweza soma lips. Leke tumia nini? Tumia. Hiyo ni talent ya ujinga. Lakini wale wanakuwa na ujinga kabisa, na najua kila mtu tumekutana na yeye. Ule mtu unakuwa umesimama mahali jua imechoma. Anakuambia, "Eh, hii jua hii. Hii jua hii. Hii ni mvua." Hii jua ni mvua. Ni mvua kabisa. Na ukinusia nguo unanuka pasi, ni vile umechomwa. Lakini hii ni mvua hii. Hii mvua hii, ni mvua hii. Hakuna kitu unaniambia. Hii ni mvua. Mungu abariki sana. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Ah, na ujiga acha iendelee.